Raila Amolo Odinga amefanya bado kuna kidonda, enda hospitali. Kama unakuna kidonda yoyote yenye Raila Amolo Odinga alikupea, enda hospitali utibiwe. Leo Ruto amesoma zake 11, hakuna Jaluo ndani. Zile zilikuwa za Ruto na mimi penye sijafurahia nayo defense ya Duale, sijafurahia hapo. Mungepea Ghana Teresa General defense, mungepea Ghana huwa kanisa kwa Ghana angekuwa defense mzuri zaidi general. So mimi najua, mimi naambia leo, upinge usipinge, upende usipende, wale ambao Ruto alichagua uende maandamano siku 100, siku 300, siku 400, watafanya. Utapinga Jakaranda, lakini watafanya. So lesbia sijafurahia kutoa wano wenye alikuwa anafanya kazi mzuri. Owalo mwenye alipewa Gorbas, Owalo alikuwa anafanya kazi na mimi najua baba zetu ni 11, zetu ni 11, zetu ni 11. Ruto alisoma zake, wewe ulikuwa unapinga Raila, sasa hivi uko serikali, tuko serikali. Venye mulisema Raila Amolo Odinga simulimpereka Bondo, Bondo pale kwao na Wilbaro, na Wilbaro mukasema Raila Amolo Odinga ameisha, ati mje kwa kitanda wili tunampeleka Bondo. Nimesanga Yeet na Prato zikifuatana mpaka Bondo kuleta Raila Amolo Odinga Nairobi na Prato. So Mr. Speaker, so Mr. Speaker, sisi, mimi niko kwa nyuma ya Raila Amolo Odinga. Kalonzo ukisema president 2027, nitakupigia pia, nitakupigia kura kama Kalonzo. So mambo ya kuja hapa ati Raila Amolo Odinga ni msaliti, umbafu wewe. Sasa ile Amolo Odinga ni mbaya. Ati ati watu Waluo Nyanza watu wanasikia wengine wanatenda watu juu huko mazi, kumbafu nyinyi. Bwana watu na muka asubuhi saa 10 na hata tunanaji. Inafasi tusikie uchungu zaidi. Kwa Raila sio mtu. Tuibiwe mara 5. Sisi tuibiwe tu. Na tunyamaze. Waingie kwa serikali. Mimi na support. Aingie. Baba ingia. Watu wote wateseke. Unatuambia hapa sio ati Raila ni msaliti. Sasa hivi unasema ati Raila ameruka Kalonzo. Which means Kalonzo akiwacha Raila 2007 akichukua ODM Kenya alikuwa mzuri. Ila siasa tulipiga 2007 ya Pentagon. Ile ya ODM ndio inataka kurudi Kenya. Pentagon. Ile ya kitambo. Mudavadi alikuwa, Raila alikuwa, Ngilu alikuwa, Ruto alikuwa, wanarudi sasa hivi. Na Ruto amekubali kuacha Raila Odinga president, akuwa deputy. Amekubali. Amekubali. So, baba, mimi nakuomba. Majenzi tunawapenda zaidi. Yes, tumebachiwa 11. Uko serikali. Raila Amolo Odinga. Chukua mbili. Chukua mbili. Chukua mbili. Pao majenzi. Simulikuwa nataka uchumi ni mbaya. Aya. Waja tuchukua mbili. Tuwape. Na Raila Amolo Odinga usituwache. Hata mimi niweke mahali. Usiniache.
Raila Amolo Odinga baba, hizi 11 zote zimebaki. Sasa hii Kenya ni hatari. Na kama wewe ni msichana uko hapa, kama wewe ni msichana yote na uko hapa, ukipata mwanaume na kutongoza, ukubali kuenda na yeye, yaani wewe polisi, and wewe polisi nyuma. Ula mwanaume atakaye na wewe kwa polisi, muogope. Sasa hii mwanaume ni hatari. Wewe ni msichana na uko hapa, unapata mwanaume ni mzuri, akona wallet, usikubali kuenda na yeye. Mwambie wao, nataka kuenda mimi kwa polisi. Kama si hivyo, kwa gunia. Ukule ni hiko. Wasichana, na aome ni kwenye nikemi. Kipote mwanaume kwa polisi, ama kwa chief. Loji nzote zipirewe kwa chief, ama kwa polisi. Mukimaliza kukulana, kila muna naenda kwenye polisi, kumalizana na huu mwanaume, aende. So kama wewe uko hapa na unapenda Raila Amolo Odinga na unapinga baba, ati yo Raila Amolo Odinga afanya niko na kidonda. Mimi nilikuwa na kidonda 10. Nikaenda usi. Nikatibiwa. Ikapona. Hiyo pain. Yeye Steven Kalonzo Musyoka anasikia saa hii. Hata Raila Amolo Odinga 207 alisikia hiyo. Nasikia saa hii MCS. Yenye mafiao inafika hata Ruai. Wanapiga orego. MCS. Wenye mafiao inafika Ruai. Tuwaza kunipiga hiyo orego. Thank you.